anataka kujua kadema na kutaka. Mm-hmm. So most of the time anataka kuwa karibu na wewe. Like kama uko kama Rex uko hapo una DJ. Anataka aone anakuja dia anakuuliza mtu DJ aje nini. Hizo ni signs. Mm-hmm. Alafu unaona anataka kufanya vitu zenye wewe upenda kufanya. Mm-hmm. Kama unapenda swimming unaona pia anataka aswim, anataka kujua kuswim. Mm-hmm. Anataka muongee most of the time. Hata akwambia anakutaka. Yeah. But atakuja na true story ni nini. Yani, anataka tu muongee. Anataka tu kukua karibu na wewe. Umeget. Hizo ni small signs. Alafu pia, kuna wenye hu gift. Mtu, unaona, ude mamenibaya, trouser, mamenibaya watch. Okay. Ai, signs kidogo tu, utajua. Nakona mwezangi ambia tu chalini aje. Eh? Usinchukue vibaya. Hmm. Nataka kuwa wako. The last time msichana alifanya vyo alikataliwa. Aliambiwa acha sijui ni social letu gani. Hadi alipost akasema huyu mvulana amenikataa kabisa. Kwanza boys ndio alimwambia aende amke juu ni kama anaota, ni kama amelala. Ati ni kwanza akamwambia ati ni kama ako na njaa aende akule kwanza. Alafu unasema ati mimi nikuje nikwambie nakutaka. Uongo dema hizi.